Kama unavyojua tuna kitengo chetu cha damu ambacho kimekuwepo kwa muda sasa. Kazi yake kubwa ni kushajiisha jamii kuchangia damu kwa hiari ili kuwasaidia wale wagonjwa ambao wanahitaji mahitaji yao. Na kwa kawaida lengo ambao wamejikia ni kuchangia uniti 10,800 kwa mwaka. Ndio hicho ndio target. Lakini kwa maana kwamba kwa sasa tulimefikia uniti 9,745. Kwa hiyo unaweza kuta kwamba uchangiaji ni mzuri karibu na 95% au zaidi. Yeah. Uchangiaji ni mzuri, tunaenda vizuri. Isipokuwa tu kama tulivyokushasema siku za nyuma kwamba kuna kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kidogo wale wachangiaji wetu huwa wana kutoka nadhani kutoka na mfungo wenyewe huwa tunapata shortage ya kipindi hichi. Na kutambua hilo nadhani ndio kama utashuhudia zimekuwa zile kampeni tulizifanya kabla ya mwezi wa Ramadhani ili utakapofika mwezi huu tuwe na stock ya kutosha. Siku za nyuma, miaka ya nyuma, damu ilikuwa ikichangiwa, una mgonjwa unamuita relative anachangia. Lakini ikaonekana kwamba mfumo huu ni mfumo zaidi ulotumia wewe hatarishi. Kwa maana kwamba naweza kuwa na mgonjwa leo, mie sipo, then mgonjwa wangu vipi? Atakufa. Kwa achangiwe kutotegemea kwamba ana mtu au hana mtu, inatakiwa apate damu. Sasa utaratibu uliowekwa kama nilivyosema kwamba unachangia damu kwa hiari, na kuna wale wachangiaji ambao wanachangia mara kwa mara, huwa na hizo kadi zao maalum. Sasa ni kitu ambacho cha kuwaelimisha hospitali. Unajua tuna lazima tukiri. Tuna baadhi ya wafanyakazi wapya. Hawajui zile taratibu. Sasa sisi kama wizara tunaendelea kuelimisha. Mtu akishachangia damu, mgonjwa wake, aidha wa kwake au mtu yote, ile damu iliyochangiwa anapaswa apate bure. Bila kutegemea kule aliochangia ndugu yake au si ndugu yake. Hilo kabisa sio lengo. Lengo ile damu iliyochangiwa na mtu yote mhusika akitaka damu anapatiwa bure. Sasa masuala mengine hayo ni vitu vinavyojitokeza katika utekelezaji wa kazi. Inahitajika elimu wale ambao kama mathalan mtu amechangia mara kwa mara, ameenda amepata usumbufu huo, nikuja na kutueleza, jamani nimekwenda ward fulani tumepata usumbufu, basi na sisi tutakwenda kuelimisha. Na taratibu gani unaweza kutumia ili kuwafikia nyinyi kwa urahisi zaidi ya watu wanakutana hivi? Taratibu tuna namna mbili. Kwanza tuna kitengo chetu cha uchangiaji damu, na pale tuna kitengo chote cha uhamasishaji mnakijua ambacho kiko maana nasikizwa wanasema kiko very active hicho. Yeah. Mkenda na namba zao zipo. Nyingine niseme tu sasa hivi wizara tumeshatoa inaitwa, kuna kitabu fulani inaitwa huduma kwa mteja, yani client service charter. Kile kina namba pia za wahusika wa wizara kwamba umekwaza si damu, tuna mambo mengine. Kama kitu fulani kimekukwaza, basi piga namba hii, basi utapata usaidizi. Mtu akisha changia au akishakiwa damu, hapa si kuzuia kabisa, wana mnayo yote. Wanachopaswa watu kusema kuwashajihisha, jamani umepata damu tunakushajihisha kwa hiari tu, basi ni vyema kama ndugu zako wakaenda wakachangia kwa hiari. Yani unamshawishi kwamba kuchangia damu ni kitu kizuri. Je, leo umeona damu uliowekewa si ya kwako au si ya jamaa zako, lakini ya mtu mwingine? Ni vyema na wewe baadaye waambie jamaa zako ukipata wasaa nayo ukachangie, ili ile stock yetu iendelee kubaki vile vile. Kama amezuiwa leo ni bahati mbaya sana, lakini haipaswi kwa halimo kwenye sheria, halimo kwenye utaratibu wote. Target tuliojiwekea ni unit 10,800 kwa mwaka. Ni na mahitaji makubwa hasa yanatumika damu kwenye hospitali yetu kuu ya Mnazi Mmoja. Wala na mahitaji kidogo makubwa. Sasa tungependa zaidi unajua watu wachangie. Kwa sababu unajua unachangia kwa mahitaji sasa hivi, na pia katika kuchangia pia lazima unaweka akiba. Unajua Mungu atuepushe mbali. Sometimes kuna majanga yanatokea. Ghafla unakuta ulikuwa kwa siku labda unaitumia unit 200, ghafla ukataka kutumia unit 500. Sasa yale yote kidogo yanatusaidia kama hivyo. Kwa hiyo ni vyema kwamba tukaendelea kuchangia. Tungependa sisi tuvuke lengo ili muda wote tuwe na damu ya kutosha, hata katika yale mambo ambayo hatukuyatarajia, ambayo kwa rehema zake Mungu anaweza kutokea.